Mtazamaji, viongozi wa chama cha walimu nchini KNUT wanatoa wito kwa Rais Kenyatta kuingilia kati mgogoro uliopo kati ya muungano huo na tume ya kuajiri walimu nchini TSC. Akizungumza mjini Kisii baada ya uchaguzi wa viongozi wa muungano wa walimu mjini Kisii, mhasibu wa kitaifa wa KNUT John Matiang'i amedai kuwa tume ya kuajiri walimu inaangamiza chama hicho kwa kutumia mbinu mbalimbali. Matiang'i ametoa wito kwa rais kuingilia masuala ya vyama vya kutetea haki za wafanyakazi ili visije vikasambaratika. Wakati kondoo ameenda pale peke yake, hana mlinzi, hana shepherd, kondoo yule ataliwa pale. Walimu tutapokuwa peke yetu bila chama, mtaliwa pale nje. Tunamuuliza president wetu Uhuru Kenyatta, ambaye ni baba yetu zote, na jana niliona Orengo akiuliza pia, tunakuomba na walimu wa Kenya nzima wanakuangalia wewe, morale ya walimu wa Kenya iko chini. Walimu wa Kenya wamesurutishwa, wamehangaishwa, they have been threatened too much.